kinywa chako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwokozi mfalme, na roho yangu inakuabudu, na roho yangu inakuadhimisha. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu asubuhi ya leo. Wewe uliye baba wa yatima, uliye mume wa wajane, unayewainua wanyonge kutoka jani, ulio hapa kwa kinywa chako ukisema, nami nitafuta kila chozi katika macho yenu. Mungu uokoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako, ewe Bwana. Asante kwa sababu ni wewe umetulinda usiku huu, umetuokoa na kutuponya, umeturehemu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umetuita katika usingizi wa mauti, umetuhuisha tena, ewe Bwana, nafsi na miili na roho zetu, kutoka katika uharibifu na katika giza nene lenye kutisha. Uweza wako wa kimbingu umekuwa pamoja nasi, na ni nani aliye kama wewe, ewe Bwana? Hata sasa tunakuinamia na kusujudia, tunaomba rehema ikiwa tumetenda dhambi, naam, hata ikiwa tumetenda dhambi istahiliyo mauti, uturehemu, ewe Bwana. Mwana kondoo wa Mungu ichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Kristo mwokozi uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Wewe peke yake uliotoa uhai wako kwa ajili yetu, na uturehemu, ewe Bwana. Uwahurumie watoto wako asubuhi ya leo, wasamehewe na kuinuliwa na kuhuishwa kwa upya, kwa sababu wewe ni Mungu unayesamehe uovu na kuachilia dhambi. Baba, ndipo tunapoomba asubuhi ya leo, hata kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, wale ambao wanapita kwenye mateso na huzuni na misiba, waliovunjika moyo, asubuhi ya leo ukaponye, ukarehemu, ukasamehe, ukainue, na utukufu wako wa kimbingu ukapate kuonekana katikati ya watoto wako. Nasi tunaachilia damu ya Yesu Kristo, hiyo damu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Maumivu ya kila namna na maroho ya mauti ndani ya watu hawa, achia toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwokozi, mwana wa Mungu. Baba, ndipo ninapowafunika watoto wako wote kwa damu ya Yesu Kristo, na kutabiri roho ya uzima juu yao, kama ulivyoapa kwa kinywa cha nabii Yeremia ukisema, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote. Watu hawa, e Mungu, wakarudishiwe afya, walioko hapa, wale wanaoisikia sauti hii wakiwa vitandani mwao, wanaumwa majumbani, mahospitalini, saa imefika wakarudishiwe afya kwa damu ya Yesu. Jehova, twawaombea wanafunzi wa form 6 wanaoendelea na mitihani, asubuhi ya leo ukaonekane tena ukiwahuisha. Ninaachilia roho ya neema na baraka juu yao, na kemea roho la bumbwazi na wazimu na ujinga na kila uzito wa nafsi zao, hofu za kila namna, tunazikemea kwa damu ya Yesu Kristo mwokozi, mwana wa Mungu. Onekana katika maisha ya vijana hawa, e Bwana, ukafungue hatima zao, na roho wako Mtakatifu akanyeshe mvua ya neema na ya baraka, na roho ya fahamu na shauri na uweza ikawe pamoja nao. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Jehova, ulibariki kanisa lako asubuhi ya leo, wabariki wote wanaosafiri, waonekanie njiani, wabariki wote ambao, e Bwana, wanaenda mahakamani asubuhi ya leo, haki yako ikasimame ikiwatetea. Imenenwa wazi, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Nami ninawaombea, e Bwana, ukawatetee, haki yao ikapatikane upesi. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, watoto wako, useme na kanisa lako asubuhi ya leo. Bariki mtumishi wako Injinia Gulake ambaye atanena asubuhi hii, na wabariki wote wasikiao sauti hii ya ukombozi, na neema ya uokovu ikapate kudhihirika katika maisha yetu. Kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, na naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi tena ya shangwe na vigelegele. Moyo wangu una unyenyekevu mkubwa asubuhi ya leo, na nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawakaribisha ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio, kwa njia ya YouTube. Hii ni ibada ya asubuhi inayorushwa kutoka kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama.
Na mimi ninawakaribisha sana asubuhi ya leo. Kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana, nina matangazo machache. Kwanza ninanyenyekea sana kutambua uwepo wa mchungaji wetu wa CCT, mchungaji Kamoyo, pamoja na mama. Naomba wasimame watupungie mchungaji Kamoyo. Karibu sana katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Yeye ni mchungaji wetu ambaye anasimamia masuala ya habari hapa kwenye jukwaa letu la CCT. Asubuhi ya leo ninaomba kutangaza juu ya safari ya Israeli itakayofanyika tarehe 28 Julai mpaka tarehe 6 Agosti. Gharama ya safari ni dola 2,100, na safari hii itakuwa ni safari ya maombi, maombi ya kipekee katika nchi tatu za kihistoria, nchi tatu za Biblia, ambayo ni Egypt, Jordan na Israeli. Na ninawakaribisha katika safari hiyo ambayo pia itaongozwa na mchungaji Wilbrod Mastai pamoja na mchungaji Kimaro katika maombi hayo katika hizo nchi takatifu. Ninawakaribisha, na unaweza kuwasiliana na kwa namba hizi 0755 740 141, 0755 740 141, kwa ajili ya maelezo zaidi yanayohusiana na safari hii. Mabibi na mabwana, naendelea kukumbusha na kutangaza juu ya uwekaji wa jiwe la pembe katika jengo letu la Sunday School, lakini pia jengo hili ambalo pia linabeba ofisi za usharika. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Alexius Malasusa na baadhi ya wageni wengine kutoka nje na management ya diocese watakuwa hapa. Ibada itakuwa moja na itaanza saa 1 kamili asubuhi. Na ninawakaribisha sana kushiriki pamoja nasi katika ibada hiyo ya baraka, ambayo tunaendelea kufanya maboresho makubwa kwa ajili ya darasa la Sunday School na namna ya malezi ya watoto wetu kwa namna kipekee, na tunataka kuwekeza mambo makubwa ya kitheolojia kwa hawa watoto kwa kanisa la kesho. Wana, nakuomba sana tafadhali ushirikiane pamoja nasi katika ibada hiyo. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu tena, tunaendelea na somo letu, na bado engineer Gula Kimushi ni mwalimu ambaye ataendelea kumalizia zamu yake ikimpendeza Bwana Ijumaa, lakini amefanyika baraka. Na ni wangapi wamebarikiwa sana na huduma hii takatifu? Tungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Na mimi nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kukaribisha kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Tungempigia tena Mungu vigelegele, Mungu anayesema nasi kila siku itwapo leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaomba ufungue kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9. Tutasoma ule mstari wa 23 mpaka mstari ule wa 25. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 23, tutasoma mpaka wa 25. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini hila yao ikajulikana na Sauli. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtoa usiku, wakamshusha ukutani, wakamtelemsha katika kapu. Kitabu cha Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza tu. Isaya mlango wa 38 na ule mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza
mambo ya nyumba yako. Naomba tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunalitukuza jina lako na kuliinua. Asante kwa upendo mwingi na uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umependa kusema nasi tena. Sema na mioyo yetu e Bwana, na kutuatamia na kututakasa, na kutusaidia tusimame katika mapenzi yako, na tukuzalia matunda kwa ajili ya ufalme wako. Katika jina la Mungu Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Kwa kumpigia tena Yesu makofi mengi, haleluya. Tunapoendelea na maombi ya vita, na tangu jana Mungu amekuwa akisema nasi kwa habari ya vita malangoni, kwa habari ya vita malangoni. Na Mungu amesema nasi asubuhi, akasema nasi tena jioni jana, na tumeendelea kumuona Mungu katika maombi ambayo tumeendelea kuomba na yale aliyoendelea kutufundisha. Tumesoma hichi kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 23 mpaka 25, na tukaona jinsi Paulo alipoanza kuhubiri injili na akaanza kusimamia ile kweli ya Mungu, jinsi ambavyo wale wamviziao, wale watu wabaya waliotaka kukiua kile ambacho anacho Paulo, pamoja na kwamba mwanzo walikuwa wakimfurahia sana wakati anawaua watumishi, lakini alipobadilika akawa Paulo, walichukia tena, hawakupenda tena kile alichokuwa amebeba ndani yake. Na tukaona Biblia inasema wakamvizia usiku na mchana malangoni, wakamvizia usiku na mchana malangoni ili wapate kumuua, ili wapate kumuua. Nataka lile neno wakamvizia malangoni, maana yake walikuwa wanamsubiri kwenye malango, akijua ya kwamba ni lazima atapita hapa ili tumuue. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alihakikisha hila yao inajulikana na Paulo na hapatikani. Mungu akafanya mlango mwingine, akatoka na akaendelea kuhubiri injili upande mwingine. Nakumbuka tumezungumza habari ya vita kwenye malango, na tumezungumza habari ya malango ambayo ni watu. Jana jioni tukazungumza ambayo malango ambayo ni vitu, tukazungumza malango ambayo ni kazi. Kuna milango ambayo Mungu akifungua katika maisha yako, unafanyika mlango wa kwenda viwango vingine katika maisha yako. Kuna kazi ambayo Mungu akikupa ni kazi ambayo inakupeleka kiwango kingine cha kimaisha. Inawezekana una kampuni, jana tulitoa mifano mingi sana jioni. Inawezekana una kampuni, kuna tenda ukiipata inakupeleka kiwango kingine cha kimaisha. Lakini chochote ambacho kinafanyika lango la kukupeleka mahali pengine kwenye maisha yako, kuna vita kwenye malango, kuna vita inayopiganwa katika malango. Lakini asubuhi ya leo nataka tuzungumze tena kwa namna ya tofauti na jioni. Mungu kuna kingine atatufundisha juu ya malango na tutaendelea kuomba. Lakini asubuhi ya leo ni jambo ambalo tunatakiwa tutafakari pia, kwa sababu kuna mlango, kama tunazungumza habari ya malango ambayo yanakuingiza kwenda kiwango kingine cha kimaisha, ni lazima tujue ya kwamba na tukumbuke kuna lango ambalo utatoka ili uingie lango lingine la kwenda kiwango kingine cha kimaisha, kwa sababu hauwezi ukaingia mlango huu kama haujatoka kwenye mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuingia kwenye mlango mwingine, kuna exit ilikuwa mahali, kuna mlango wa kutokea ambao ulitoka mahali. Sasa tunataka tuone pia vita ya malango haiko tu kwenye malango ya kuingilia, lakini vita pia iko kwenye lango pia la kutokea. Na ndio maana Biblia inasema Paulo walimvizia usiku na mchana kwenye malango. Maana yake walimvizia kwenye lango la kuingilia, walimvizia na kwenye lango la kutokea. Na kwa kawaida na kwa jinsi ya nje
tunajua uwezo ukaingilia lango la kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo ukaingilia lango la kutokea. Na kuna katika system ya sasa malango mengi ya kutokea ukishatoka yanajifunga kwa ndani. Maana yake uwezi tena ukarudia kwenye ule mlango ambao umeshatokea. Kitu ninachotaka uone, nataka tutafakari pamoja ujue ya kwamba kabla hujaingia lango moja, kuna lango ambalo umetoka. Swali, umetokaje kwenye lango moja ili uingie kwenye lango lingine ambalo Mungu amekufungulia? Umetokaje? Muulize jirani yako, umetoka tokaje? Kwa sababu wakati mwingine kuna vita ambayo inatokea wakati unatoka mahali, wakati unatoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Kuna vita ambayo ipo ya ajabu sana kwenye lango la kutokea, lakini kwenye lango pia la kuingilia kwenda kiwango kingine. Na katika lango la kutokea kuna watu ambao shetani amepambana nao kwenye lango la kutokea, wakakosea wakati wanatoka kiwango kimoja. Kwa hiyo kiwango kingine walichoingia, kuna mambo ambayo katika maisha yao hayaendi sawa kama vile inavyopaswa yaende, kwa sababu kule alikotoka hajatoka vizuri. Unaweza ukatoka mahali kwenda kuingia mahali pengine, ukaingia vizuri, lakini ulipotoka ukatoka vibaya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa mfano, kuna watu ambao, jana nilizungumza kidogo jioni, lakini kuna watu ambao unatoka kwenye kazi moja na unatoka vibaya, unatoka kwa kugombana, unatoka kwa kiburi, alafu unaenda kuingia kwenye kazi nyingine ukifikiria kwamba lile lango kule ulikotokea hujajua umetoka tokaje. Na mara nyingi sana tunapoona Mungu anakuinua kwenda kiwango kingine, watu wengine huwa tunaharibu kile kiwango ambacho tupo. Wengi huwa tunaharibu mahali tulipo saa hiyo, kwa sababu tunapoona kuna mahali tunaenda tofauti na pale tulipo, kuna mahali tunasogea tofauti na pale ambapo tulikuwa tunapaona siku zote, mara nyingi watu huwa tunadharau pale ambapo tulishawahi kutoka, pale ambapo Mungu amekuweka miaka yote. Unatoka pale vibaya, unatoka umegombana na watu, unatoka hauna haujakaa sawa na watu. Watu wengine wanaachana na watu ambao ni malango kwao, lakini wanaachana nao vibaya, wanaondoka vibaya, wanaondoka kwa kiburi, wanaondoka wakiwa wametenda matendo mabaya kwa yule ambaye ni lango lako. Ukifunga lango lililokusaidia katika ugumu ukalifunga wakati wa kutoka, pale ulipoingia usifikiri ya kwamba utaweza kukaa muda mrefu. Kama lile lango la kwanza haujaliacha likiwa limekaa vizuri, usilifunge kabisa lile lango. Watu wa Mungu, haleluya. Kuna watu wakitoka wakiachana na mtu fulani, wanaachana naye vibaya kwa ugomvi. Wengine hata kama ni watu waliowasaidia kiasi gani, lakini wanaweza wakawatendea matendo mabaya wakaondoka. Wakasema hata mimi naweza nikasimama mwenyewe, ninaweza nikasimama peke yangu, ukaondoka. Lakini kitendo cha kuondoka, exit yako haijakaa sawa. Hebu tupungiane kama mnanielewa hapa. Na exit isipokaa vizuri, hata unapoenda kuingia patakaa vibaya. Kuna watu wengi tumeharibu wakati tunatoka, tukiamini ya kwamba tunaingia kiwango kingine tutafanikiwa. Kuna mambo lazima utapwaya, kuna mambo lazima yatakaa sawa, kwa sababu kuna mahali umeacha kilio, kuna mahali umeacha huzuni, kuna mahali umeacha watu wanahuzunika, kuna mahali umetoka ukatoka vibaya, ukatoka kwa ugomvi. Na ni lazima hata kama Mungu anakupeleka kiwango gani, usidharau mahali ambapo Mungu alikuwa amekuweka miaka yote, akakutumia, akakutetea. Inawezekana Mungu amekutoa cheo hiki akakupeleka cheo kingine, lakini kumbuka alikutunza ukiwa kwenye cheo cha chini. Leo anakupandisha kwenda kingine. Ondoka vizuri kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu anakutoa kukupeleka nafasi nyingine. Ukiondoka vibaya, unaweza ukaenda ile nafasi ya juu,
utakuta wale wale ambao walikuwa nafasi ya chini unawahitaji ili waweze kukusaidia kufanikisha lile lengo la nafasi ya juu, halafu umeondoka vibaya. Ni lazima utajikuta kwenye mazingira magumu sana kwenye maisha yako. Na watu wengi tunapoharibu kwenye exit, tunashindwa hata kurudi kuomba ushauri kwenye lango ambalo pengine lingeweza kukusaidia. Lakini ulipotoka ulifunga ule mlango kwa umefunga ule mlango kwa nyuma na mnayukacha, ukatoka ukakimbia ukasema mimi naweza, kwa sababu tayari umeshanisaidia mchungaji paka hapa, kwa kweli mimi naweza nikaenda kufanya, ninaweza sasa hivi mchungaji wewe niache, hivi naweza nikafanya huduma na semina mbalimbali, wewe niache tu mchungaji, mchungaji nitakwambia kama ikiwezekana. Ninafunga. Bwana asifiwe. Unasikia mchungaji anachosema? Sheria za ajira ni lazima waulize ulitoka tokaje huko ulikotoka. Kanisa, Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, exit yako ilikuwaje? Unajua kuna watu tunazungumza juu ya malango hapa, usiwaze tu kwamba vita ya malango ni pa kuingilia. Ulitokaje? How about your exit? Ulitokaje kwenye kile kiwango cha kwanza ukaingia kiwango kingine? Uliachanaje na yule aliyekusaidia mpaka mahali fulani? Leo uko na mtu mwingine ambaye amekupeleka kiwango kingine, lakini aliyekufikisha mpaka ukakutana na huyo uliyekutana naye, ulitoka vipi kwenye mikono yake? Ulitoka vipi kwenye hicho kiwango kimoja? Ukiharibu kwenye exit, hata mlango wa kuingilia kwenye kiwango kingine utaharibu. Ni afadhali ukatengeneza mazingira mazuri ya mlango wa kutokea. Usitoke kwa ugomvi, usitoke kwa kiburi, usitoke umeharibu, kwa sababu kuna watu wengine wakishajua ndio ninamaliza hapa, anaanza kuharibu haribu vitu. Unajua kuna kipindi tulivyokuwa pindi tunasoma shule ya msingi kule kijijini, tulikuwa tuna akili fulani hivi, tunakaribia kumaliza shule, yani kama ndio tunamaliza mtihani, tutavunja madawati, tutavunja vitu gani? Kwa nini si ndio namaliza hivi? Ni wangapi walishia kupitia hayo mazingira? Vunja kila kitu, tunasema hapana, mimi si ndio naondoka Bwana. Tunaandika kule vioni, kila mtu anapiga chata yake, anapiga chata yake kwenye madawati, kila mahali vya kuvunja tunavunja. Kwa nini? Exit. Kanisa, Bwana asifiwe. Na wengine wanatoroka kabisa na ugali wa watoto wote, wanafanya kila fujo. Kwa nini? Ana exit, anatoka vibaya. Tukitegemea kule tunakoingia tutaingia vizuri, na wale ambao tunatokaga vibaya, mara nyingi hata tukiingia mahali pa thamani kiasi gani, lazima tuharibu. Kwa nini tunaharibu? Ulitokaje? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. How about your exit? Na hata kama unaona mahali Mungu alipokuweka, leo Mungu amekupa neema, anakuambia sasa ondoka hapa, ondoka vizuri. Kuna watu ambao tumetunzwa kwenye familia, umekaa tangu siku ambayo hata ujui ni lapa la kushoto au ni la kulia. Umekaa naye, amekutunza, amekusomesha, umesoma, leo macho yanaona, unaweza ukaongea na Kiingereza hata cha kuungaunga. Lakini sasa leo unavyoondoka kwenye hiyo familia, hata uwagi, haukuaga, hata ukumwambia, hata huyo mama haukukaa nao hata vikao, walisuka tu pap, umeshahamia kwako. Wakikupigia simu, uko wapi? Sasa hivi niko kwangu. Tupungiane. Alafu unafikiria kwamba kirahisi rahisi tu utafanikiwa kwenye maisha yako. Rudi, kumbuka ulipoanguka, ukatubu. Rudi pale kwenye lile lango ambalo ulitoka vibaya, nenda karekebishe kwanza hapo. Mbaya zaidi, kuna wengine wanatoka mikono ya wazazi na viburi, wana exit vibaya. Anaona mzazi wake, uwezi ukanisaidia mimi, ngoja nikatafute maisha kwanza, nimeshapata passport, nimeshapata na visa, naenda majuu. Nenda baba, nenda, nenda, Mungu akutie nguvu. Exit
toka vizuri, toka na neema, toka na baraka, usitoke na laana. Toka umebarikiwa, usitoke ukiwa umebeba laana. Ukitoka umebarikiwa. Kama pale nyupale wamekutendea mabaya, tengeneza mambo yako, tengeneza nao. Toka kwa unyenyekevu. Hata kama wao ndio walifanya makosa, lakini ni afadhali unyenyekee ili utoke vizuri ukiwa na amani na watu, ili unapoingia unaingia tena ukiwa na kitu kikubwa katika maisha yako. Biblia inatuambia mtumishi wa Bwana Timotheo aliambiwa usiwe ni mtu wa kulaumika. Haimaanishi utalaumiwa, lakini angalau lawama zisikupate. Exit yako, ulitoka tukaje ulipotoka kiwango kimoja kwenda kingine. Sasa mbaya zaidi, kuna watu wengine vita inatokea kwenye mlango wa kutokea, anatoka kiwango hiki kwenda kiwango kingine. Lakini kumbuka, kati ya mlango wa kutokea na mlango wa kuingilia kuna distance kidogo, kuna umbali. Yani kwa kawaida hatuwekagi mlango ya kutokea na wa kuingilia zinaangaliana hapo hapo, kuna distance kidogo. Sasa unisikilize, wakati unatoka mlango huu kwenda kuingia mlango mwingine, kuna watu ambao shetani anapigana nao wakati wanatoka, watoke vibaya. Lakini wakati anatoka kiwango hichi ili aingie kiwango kingine, hapa katikati anakutana na vita kubwa katika maisha yake, ambayo tunaiita vita ya viwango. Ile vita ya viwango anayokutana nayo pale, wengi kwa vita inayotokea pale inamsababisha akiingia kiwango kingine, anaingia tayari exit yake imeshaharibu maisha yake. Wengine exit yao imewapa magonjwa, imewaletea magonjwa mabaya. Anaingia kwenye kiwango kingine cha kimaisha, anakaa muda mfupi tu anaondoka. Kwa sababu gani? Alivyotoka alianza kuwa na frustration, kwa sababu exit yake ilikuwa ina vita kubwa. Alijikuta anapitia mazingira ambayo hajawahi kukutana nayo, anakutana na vita ambayo hajawahi kukutana nayo. Sasa anapokutana na ile vita, anaiwaza vita, anatembea kwenye mazingira magumu, shetani anamfrustrate. Asipopata utulivu, akajua kuna mahali nimetoka na kuna mahali naelekea kuingia, atajikuta anaingia mlango mwingine huko ana pressure, anaingia mlango mwingine ana sukari, anaingia mlango mwingine ana shida fulani. Akishaingia tu atakaa muda mfupi, alafu ataondoka kwenye hiyo nafasi. Sisi hapa kwenye madhabahu hii, Mungu akikupa kitu utakaa nacho, sio kitu ambacho unapewa unapita. Hapana, Mungu akikupandisha ni mahali ambapo you have to stay. Kanisa, haleluya. Sio unapewa cheo baada ya miaka miwili umekufa. Hapana, unapewa cheo, unapandishwa viwango na unakaa hapo miaka, kwa sababu Bwana amekupa. Bwana akishakupa hakuna wa kukuvua hicho cheo. Bwana akishakupandisha, Bwana akishakubariki, ni nani wa kukunyang'anya? Kanisa, haleluya. Lakini kwenye exit tunatoka na frustration. Shetani anakupa pressure ya ajabu kwamba uwezi ukafanikiwa tena. Hapo ndio ushatoka, hapo ndio hakuna kitu kitakachoendelea tena. Kumbe ni kwenye ile transition period kati ya mlango wa kutokea na mlango wa kuingilia. Kuna watu ambao wako katikati ya mlango wa kutokea na mlango wa kuingilia, unaona kama vile huku umeshakosa na huku ni kama uendi. Ngoja nikwambie, unaenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lazima unaenda. Ni wewe tu hujaamua kusimama katika shauri la Bwana. Ni lazima utaingia kwenye huo mlango wa kiwango kingine, na kama Adamu umetoka vizuri, iko neema ya Bwana ya kukusaidia kiwango kinachokuja. Kanisa, haleluya. Lakini tusisahau kuzungumzia exit nyingine ya kufa, kwa sababu kufa nayo ni exit. Hapo amina zinakuaga ni chache. Mchungaji, nitia hata moyo. Kanisa, Bwana asifiwe. Kufa pia ni exit. Kila mtu atakufa. Hakuna mtu ambaye anasema hapana, mimi sitakufa. Hapana. Kuna mtu mmoja akaniambia, tukawa tunaimba wimbo naelekea Kanani. Nikamwambia sio sasa, lakini akaniambia, kwa nini mtumishi unasema sio sasa? Nikasema hapana, kwa sababu ili uingie Kanani lazima uve. Kwa hiyo kama unataka kwenda mbinguni haraka, wewe ni wewe, lakini mimi bado sio sasa hivi. Naelekea mbinguni sawa, lakini sio sasa bado. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Sasa tunapozungumzia habari ya exit ya kufa, tumishi wa Bwana Ezekiel aliambiwaje? Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya nyumba yako. Na hapa Mungu amenipa kimoja tu cha kuzungumzia kabla hatujaomba hapa. Amenipa kusema hivi, katika mambo ambayo ni changamoto katika kanisa leo na katikati ya wazazi wengi, ni pale mnapotutazama watoto wenu. Mungu amewapa baraka nyingi na amewapa neema ya kuanzisha vitu vingi, amewapa neema ya kuwekeza vitu vingi, lakini tatizo linalokuja ukitutazama sisi watoto wako, unamuona mtu wa kuweza kuendeleza ulivyo navyo? Hapo ndio kazi inapoanzia, kwa sababu unaanzisha vitu vingi sana, lakini ukimgeukia good luck haeleweki, ukigeukia huyu bado haeleweki, ukigeukia hii maisha yake bado haeleweki. Unaona kabisa, angalia na mawazo yaliopo sasa, mchungaji, watu wengi wanaoridhishwa vitu wanawaza kuuza. Hakuna anayewaza kuendeleza, hakuna anayewaza kwamba huyu mtu tunakiendelezaje. Anawaza tutuuze hiki, tuuze hiki, tutaifishe hiki, tuuze hiki, tuuze. Kwa nini hawazi kuendeleza? Hajui uchungu ulioingia mpaka hicho kitu kikafika mahali kilipofika. Na katika vita iliyopo katika ulimwengu wa roho, ni vita ya kuharibu warithi. Tunataka tuombe warithi wako hapa, ambao watasimamia maisha yako, ambao watasimama na kulisimamia lile kusudi Bwana alilokupa. Kama ulianzisha kitu, hakitakufa kwa watoto, hakitakufa kwa wajukuu, kitaenda mpaka wale vilembwe wako wataona kile ambacho watoto wazazi walifanya, watasema hiki ni cha babu, watasema hiki alifanyaga nyanya. Kwa Kiingereza cha Kichaga tunawaita nyanya, alifanyaga mtu wa mkenye kizazi cha nne. Kwa nini kimetunzwa? Ni kwa sababu tumeombea vizazi. Shetani anapiga fikra za vijana wengi sana, tunawaza kuuza na kula. Utasikia tu hii nyumba ya urithi hapa, sasa baba ameshaondoka, tuuze. Exit, unaondokaje? Umeombea warithi? Mtazame jirani yako usoni, amna anayeongea tena. Tusimame, tusimame tuombe. Chungaji, hii mada watu hawajaipenda, nasemaje? Kufa. Bwana asifiwe. Lakini lazima tuzungumze, na lazima ujue ya kwamba unahitaji kuombea warithi wako, unahitaji kuomba kwa ajili yao. Mungu amekupa kupambana ulivyopambana, ukaweza kupata ulivyovipata. Ukiondoka inakuwaje? Inakaaje? Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tunazungumza habari ya vita kwenye lango la kutokea. Kuna wakati shetani anasubiri wewe si upo, acha viendelee. Ukiondoka tunavimaliza. Na sisi tunasema kwenye madhabahu hii, hata ukiondoka, ijapokuwa umekufa, bado vitakuwa vikiishi vile ambavyo ulivyoanzisha kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema: e Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu. Ngoja kwanza, Roho Mtakatifu kaniambia ngoja. Kuna watu ambao wanatakiwa msogee hapa. Kuna mlango ulitoka vibaya, unatamani kuomba rehema mbele za Mungu, sogea hapa. Kuna mlango ulitoka vibaya, na unajua kabisa pale sikutoka vizuri, na hata huku nilikoingia mambo yangu hayajakaa jinsi inavyopaswa kuwa. Sogea hapa mbele mara moja. Ulitoka vibaya, ulitoka vibaya kwenye huo mlango. Sogea mara moja hapa haraka haraka kidogo, alafu tuweze kuomba. Asante Yesu ambaye amekupa ujasiri ukasogea kwenye madhabahu ya Mungu, na unayetusikia kwa njia ya redio. Tunataka tuongoze ya maombi na ya rehema. Mungu aturehemu, na damu yake inene mema kwa ajili yetu. Inua mikono yako tena juu, sema: kwa damu ya Yesu, e Bwana, unayajua maisha yangu, unajua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba unisamehe. Nilitoka mahali, nikatoka kwenye hilo lango, nikatoka vibaya, nikatoka vibaya. Baba, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatubu kwenye madhabahu hii. Unisamehe Bwana, nipe na maarifa namna ya kutengeneza
kwenye hilo lango nililotoka vibaya, maana hata nililoingia sina uhakika kama nitakaa ipasavyo au nitakaa muda mrefu bila neema yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila vita iliyopigwa kwenye malango, e Bwana, pigana vita vyangu, pigana vita vyangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pigana vita vyangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maroho yote mabaya yaliyopo kwenye malango kuzuia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Embu endelea kuita damu ya Yesu na kukemea hayo maroho ambayo yamefuatilia kuzuia hayo malango yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 60 ule mstari wa 11, malango yako na yawe wazi daima katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Baba, tunakuja madhabahuni pako, tunaitia damu yako ya thamani, e Bwana. Kuna mahali ulitufanya, ulituweka e Bwana kwa kipindi fulani, lakini tulitoka vibaya, tukaharibu hilo lango, tukalifunga kabisa, na tukaamini ya kwamba tumeweza, tukaamini tayari tumesogea, lakini kumbe lile lango ni la muhimu. Kuna mahali ambapo ni lazima ningepahitaji. Baba, tunaita damu yako. Baba, tunaita damu yako. Na watoto wako hawa wamesogea hapa mbele, wengine e Bwana wamebaki kule, wengine e Bwana wameshika redio zao. Kuna mahali walitoka vibaya, wengine ni vijana walisaidiwa na watu wakatoka vibaya, wakatoka kwa kiburi, kwa sababu tayari waliona wameweza, tayari wameona wamefanikiwa, lakini akagundua baadaye kwa neno ili amejua ya kwamba exit yake haikukaa sawa, exit yake haikukaa sawa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, wewe Mungu ukumbukaye rehema, wewe Mungu ukumbukaye rehema, wewe Mungu uliyejaa rehema, hauoni hasira upesi, tunaitia damu yako kwa ajili yake. Baba, mpiganie. Baba, msaidie, mrejeshe moyo wake, mpe moyo wa toba, mpe moyo wa kushuka, wa kukumbuka alipoanguka, ili akatubu. E Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Alitoka kwa maumivu, alitoka amewaumiza waliomsaidia, alitoka amewaumiza, amewatendea vibaya wale waliompenda kupita maelezo, wale waliomlea katika hali mbaya aliyokuwa nayo. Wengine wamekimbia kwenye kazi, ameondoka kwenye kazi ambayo ndio Mungu alianza nayo, alimfungulia hapo, akaondoka kwa kejeli, akaondoka kwa kiburi, hata hakuaga kwenye hiyo kazi, kwa sababu alipata kazi nyingine ambayo analipwa mshahara mkubwa kuliko alipokuwa, akaondoka vibaya. Haya, Baba, tunaomba damu yako ipite kinena mema kwa ajili yake. Mwingine aliachana na mtu katika mahusiano waliokuwa nayo, akamuumiza kwanza, akaingia kwenye mahusiano mengine akifikiri atastawi, lakini ameondoka yaliyopita vibaya. Tunaomba damu yako Baba, rehema yako Baba, rehema zako Baba, rehema zako, umpiganie, umtetee mtoto wako kwa damu ya Yesu. Na kuna vita ya warithi ambayo baba huyo anapigwa, warithi anao watazama, haelewi ni naye atakayesimama katika vile ulivyompa. Baba, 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 hao watoto badilisha maisha yao, badilisha mitazamo yao, badilisha mitazamo yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, badilisha mitazamo yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigana vita yake, pigana vita yake, pigana vita yake kwenye haya malango, kwenye haya malango, pigana vita yake kwenye haya malango, pigana vita yake kwenye haya malango, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Usimwache Bwana akapote, usimwache Bwana. Leo tumekuomba kwenye madhabahu hii, pengine amesikia na sauti hii, ameelewa kosa lake. Tazama moyo wake amepondeka, anashuka madhabahuni pako, hata juu yaongeje, maana alitoka vibaya,
akaingia pengine hajafanikiwa wala hajastawi. Damu yako Bwana, rehema, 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 rehemu Yesu, rehemu Yesu, rehemu Bwana, rehemu Bwana, kwa jina la Yesu. Yeye aliyopana maisha yake, huyo ambaye hata hiyo kazi haendi vizuri, amekutana na vita hapa alipoingia, ingilia kati mwenyewe huyo Bwana, hata hilo jambo aliendi, hiyo biashara yake alianza mwenyewe kabla hajaweza kukamilisha, aliondoka kwenye yule aliyekuwa amemwajiri, akaenda kuanza biashara yake mwenyewe kabla ya wakati. Hiyo biashara inataka kufa, Baba ingilia kati mwenyewe, ingilia kati kumsaidia, akumbuke alipoanguka akatubu, ili atengenezewe tena njia na maisha yake. Heshima ni zako, utukufu ni wako, kwamba hautaacha mtoto wako ambaye alitoka vibaya, utampa chansi nyingine na kwenda kutengeneza na maisha yake yakae sawa na mapenzi yako. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye rehema, nami umelituma kanisa na nguvu na mamlaka kusamehe uovu na kuachilia dhambi. Na sasa tunawatangazia watoto wako waliotubu na kuungama pale walipotoka vibaya, uwarehemu e Bwana, na tangu sasa uovu wao na mateso yao yameondolewa, ili zije nyakati mpya za kuburudishwa katika maisha yao. Baba, ninawaombea na kuwafunika kwa damu yako ya thamani, ukafungue malango ya baraka na malango ya neema. Jehova, ninaomba kwa ajili ya saa hii watoto wako wanapoondoka hapa, na saa imefika wanapokwenda majumbani, maofisini na makazini na mahali mahali, uwepo wako na nguvu yako ya kimbingu iende pamoja nao. Siku hii kawe ya baraka, na malango yao yakawe wazi daima, utajiri na heshima na neema zikapate kuwajilia e Bwana. Uso wako e Mungu tangulie kuvuka mbele za watoto wako, na uaminifu wako wazingire. Jehova Mfalme, ninaomba usikubali na dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo. Na sasa e Bwana, ukatubarikie sisi na sadaka yetu, na ukafungue malango ya baraka na kunyesha mvua ya neema katika njia na mapito yetu yote. Tubariki kuingia na kutoka kwetu kwa jina lako takatifu, Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala, katika Kristo Yesu Mwokozi. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, na malango yako yakawe wazi daima. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na tafadhali sana chukua sadaka yako nzuri asubuhi ya leo, unapomtolea Bwana dhabihu na sadaka, inaposema na malango yako na malango ya kazi za mikono yako, na malango yote ambayo Roho Mtakatifu ameshuhudia katika maisha yetu na katika maisha yako asubuhi ya leo. Acha Mungu akafungue malango mengi ya baraka unapoondoka katika nyumba hii. Kwa hiyo chukua sadaka yako nzuri ya baraka. Bwana asifiwe. Na Mungu akubariki sana Engineer Gulak kwa ajili ya ujumbe huu wa kipekee, malango, namna unavyotoka katika huo mlango unaotokea. Sisi Waswahili tuna lugha inayosema nenda mwana kwenda. Yaani ukiondoka mahali unatamkiwa tu nenda mwana kwenda. Utaenda. Wewe utakuwa unaenda tu. Lakini leo Bwana ameiondoa hiyo taabu. Hautakuwa mwana kwenda. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Tena na wamama wakisona kambia, ndivyo ulivyotoka mwanangu, anenda mwana kwenda. Basi Mungu aturehemu, na neema ya Mungu itufunike, na tuwe na siku ya baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu, yeah.